Hi Debra, I need your help. Mimi ninafanyia Shosh, ananizungusha kwa watoto. So imefika, nimekuwa mgonjwa, sasa wanasema nataka wanaume, please contact me. Sijui kama ako Lebanon ama ako Saudi Arabia, but she's in one of the Gulf countries. Nataka kuambia watu wangu hivi. We are learning from what people are sharing, because mtu saa ingine hana chance, hana space, anaweza kushare information, but maybe anaona ni vizuri akishare, tunasaidiana sisi wote. Nataka nikuambie hivi, weka hii kitu kwa mind yako. Kama unaendelea kufanyia Mwarabu kazi, Mwarabu utakuwa mzuri kwake if you are not complaining like nimechoka, niko mgonjwa. Kama ucomplain, wewe uko sawa na yeye, unafanya kazi kama punda without complaining. So huyu amezungushwa kwa nyumba za watoto, unapelekwa kwa kijana, unapelekwa kwa mvulana, mpaka kwa marelative. So anafanya kazi amechoka. So saizi amekuwa mgonjwa, wanasema anataka mwanaume. Sometimes unashindwa ni nini inakuanga mbaya na hao Arabu. Juu sasa mtu ni mgonjwa. Sasa kwa hivyo yeye anaendelea kufanya kazi kwa wao watoto wake ndio asiseme ni mgonjwa. Kwa hivyo akisema, kwani akimwambia anataka wanaume, kwani wao si wako na mabwana zao hapo? Huyo mnyanya si yeye ako na bwana yake, ama bwana yake alikufa? Si hao watoto wake wako na mabwana zao? Kwa hivyo kutaka bwana ni sumu. Unajua saa zingine hao watu wanakufanya mpaka unajichukia for nothing. Nimeona namba yako, I'm going to contact you, we talk, tuone vile utasaidika my dear. Nataka nikwambia hao watu, ukiwa wewe ni mgonjwa, wewe ni mbaya. Anytime utakuwa mgonjwa kwa nyumba ya Mwarabu, wewe ni mbaya. Lakini ukijitumatuma, unafanya kazi hata ile yenye ujaambiwa, unafanya, unaenda kwa watoto wao, unafanya bila kucomplain, wewe ni mzuri. Siku yenye hata kichwa itakuuma, utakuwa mbaya. Unajua wao au watu ni vigeugeu. Mara moja ukisema kichwa imekuuma, nasema utaki kazi, wewe ni mbaya. Atafunika yale mazuri yote umefanya. That is why me most of the time naambianga watu, stick to your contract mapema. Ukiona umeanza kufanyishwa kazi, ati wewe enda kwa watoto, mkumbushe, mwambie hapana, mi nafanya. Unajua drama inasaidia, drama kwa umbali, lakini unatumia akili. Namwambia mimi nafanya kazi kwa nyumba moja, na hata ikiwezekana kuwa mkali, mwambie mimi nafanya kazi kwa nyumba moja. Juu sasa hawajakuzoea ile ugenini, pia hawezi jua unafikiria nini. Hawezi jua unafikiria nini. Unanielewa? Saa zile uko mgeni, hawezi jua unafikiria nini. Lakini ukizoea, usionyeshe boss wewe unaweza kufanya kazi comfortable without complaining. Ukipeleka kwa watoto unafanya. Kataa ajue, akikuuliza unamwambia mimi contract yangu imeandikwa mimi nafanya kazi kwa nyumba moja. Kama ni nyumba ya X, mimi nafaa kufanya kazi kwa X peke yake. Kama ni wae, nafaa kufanya kazi kwa wae peke yake. So unaona huyu unapitishwa kwa manyumba hadi unakuwa mgonjwa. Wengine wanajua tu maid atakuja. Nguo zinawekanishwa, vyombo vinawekanishwa kwa mwezi. They don't care. Wewe ndio unangojelewa. Wanajua tu siku yako ni Thursday. Wanajua tu ile punda itakuja Thursday. Wewe ndio unafanya kazi. So unafanya kazi kwa sababu pia unataka do. Unasema tu, ah, mimi wacha nifanye tu nimefika. Watakutumia vibaya. Kwa nini? Uliwaonyesha unaweza fanya. But huyu sister yetu tutamsaidia penye tunaweza. I just want to tell people like, usionyeshe hao watu you can do something. Mbona wao wasiende kufanya kazi huko? Ukali wako itakusaidia. Ukali nasaidianga watu, unakuwa mkali lakini unajua kazi yako. Sio ati wewe ni mkali na ujui kazi. Hapo sasa hizo ni vitu mbili tofauti. Hiyo ni mafuta na maji. Ambia boss, mimi nafanya kazi kwa nyumba moja. Wacheni kukubali, ah, watu watakupitisha kwa manyumba zote. Kwanza, watakupitisha kwa manyumba zote na hakuna kitu utafanya. The moment unasema uko mgonjwa, sasa huyu akisema nataka wanaume. Na hata kuna mwingine alikuwa anaambia boss wake, anamwambia, akisema ni mgonjwa, anamuuliza, do you want a husband? Unaweza taka nikupatie bwana yangu ulale na yeye? Hivyo tu, imagine sasa, yani mpaka wanamfanya sasa, anaogopa hawezi sema kama yeye ni mgonjwa. Kutumika vibaya. Hiyo inaitwa modern day slavery.
unafanya kazi bila malipo, unapitishwa kwa manyumba, when you are sick, you become bad. Automatically unakuwa mbaya. Ukisha kuwa mgonjwa, kwa boss, unakuwa mbaya. Hiyo ninajua tu kabisa. So wale watu wenye wamegonjeka watawaambia, hakuna mtu atakubali mtu mgonjwa kwa nyumba yake. Lakini ndio naambia watu, fanya ile kazi unaweza. Acha kuonyesha boss wewe uko comfortable kupitishwa manyumba. Just say no, mimi siendi kufanya kazi kwa nyumba nyingine. Through experience, mimi niletewa nguo nikiwa mgeni. Nikaletewa nguo nipasi. Nipige pasi. Sasa zilitoka kwa sister boss wangu. Huyu waiguru wangu. Sasa vinikaletewa hizo nguo. Zilikuwa nyingi. Zilikuwa nguo nyingi sana kwa hii zibala ya black. Karibu kujaa. So ni kama walikuwa nataka kunipanish. Huyo boss wangu walikuwa nasema mimi ni dupa. Jumi, ati mimi ni munono. Sasa nafaa kufanya kazi mingi. So akaniletea hizo nguo, nikapiga pasi nikilia. Nilianza kupiga pasi nikilia. Juu nimeshamaliza zangu alafu akaniuliza, "Why are you crying?" Nikamwambia, "Why are you bringing clothes from outside? This is not my job. Your sister has a maid. Why do you bring clothes from your sister's place?" Nikuja kupiga pasi. Nikakasika, akaniambia, "Leave them. Leave them, leave them." Akakuja akasanya hizo zingine zilikuwa zimebaki, akachukua na zile zenye nilikuwa nimepiga pasi. Nikajua hao watu wanani itumia vibaya sana. Ndio baadaye akakuja kusema mimi ni juni mnono nafaa kufanya kazi mingi. Na mimi nilikuwa nafanyishwa kazi mzito. Basi vile nilikataa, aliona tu nimekataa sasa. Ikawa ninafanya ile kazi ya ile nyumba. So wewe mwenyewe usikubali kupitishwa. Wacha kuzungushwa. Ulikubali kuzungushwa mara ya kwanza, watakuzungusha mpaka mwisho. Ile siku utakataa, watasema wewe ni mbaya, ama wataanza kukuwekelea, waanze kusema zile vitu zenye zinakuudhi. Kama huyu mwanadada wetu, ukiona mtu amesema hivi anayapitia. We need to be there for one another. It is high time for now we make this world a better place for everyone. Tuache kunyamaza. Wakati unasikia mwenzako ako na shida, act. Ndio tuweze kusaidiana. So my dear, I'm going to look for you. You can also check me in my inbox, but I'm going to take your number from here and I'm going to contact you right away. Thank you.